Ebana vipi na kuwaja na mshindi wa Wife Material Season 3 Monica Ayen aliamua kuachana na Eric Omondi na kupitia interview na mahojiano aliyofanya na Munga Eve masaa machache baada ya kutangaza uamuzi wake wa kumtema Eric Omondi. Alisema kwamba Eric ni mwongo kupindukia na alishindwa kuvumilia uongo wake, hivyo basi akaamua bora waachane. Ayen pia alisema kwamba kwa kipindi kifupi ambacho wamekuwa pamoja na Eric Omondi alimdanganya sana kuhusu mambo mengi sana, lakini pia alisema jambo lilomkera zaidi mpaka akapoteza matumaini yake na Eric Omondi ni drama ambayo ilitokea kati yake na baby mama wa kwake Jackie Maribe. Lakini pia hii leo Eric Omondi kupitia page yake Instagram ameweza kumtakia Ayen siku njema ya kuzaliwa na amesema happy birthday my love, please come back home, let's talk, sort out our issues, meet our parents and start a family. Kwa hiyo ni Eric Omondi akimwambia Ayen narudi Kenya wasuluhishe matatizo ambayo yako kati yao na hopefully kwamba watakuwa nakutana na wazazi alafu waanzisha familia. Maoni yako ni gani kuhusiana na hili? Hakikisha una subscribe kwa habari zaidi.